Rais wa Uganda Yoweri Museveni amesema maambukizwa COVID-19 baada ya moja ya vipimo vitatu vilivyofanyiwa uchunguzi kubaini kuwa ana virusi. Rais Museveni, ambaye alitoa hotuba yake kuhusu mustakabali wa taifa mapema Jumatano, alisema alianza kuhisi baridi kidogo, hali ambayo ilimlazimu kupimwa. Katibu wa kudumu katika Wizara ya Afya, Diana Atwine, alisema rais amepata dalili za mafua lakini yuko katika afya njema na ataendelea na majukumu yake. Aidha, katibu huyo ameeleza kuwa rais atafuata taratibu za kudhibiti maambukizi ya COVID-19 wakati akitekeleza majukumu yake kama mkuu wa nchi. Uganda ilikuwa mojawapo ya mataifa yaliyotangaza sheria kali za kukabiliana na msambo wa maambukizi ya virusi hivyo barani Afrika, shule zikifungwa, maeneo ya kibiashara pamoja na watu kuzuiwa kutembea nje kwa muda. Nchi ilifunguliwa tena mnamo Februari mwaka 2022.